Ongera kubwa. Rudia maelezo yako kwa umakini kabisa. Rudia. Rudi wale wakumbatiani wale. Wanatengeneza kompyuta na inakutanisha. Fahamu kwamba mapenzi yana faida yana hasara. Makido kido tuenele. Hii ndio kidogo kidogo itaenea. Mwanaume kwake si ndani. Ni mapenzi yanao. Nitatiza. Hapa hatoki mtu yoyote. Haya ndiko kokote. Wala hafanyi nini. Ushanielewa? Get out of my house. Anaitwa Haji Salum, maarufu kama Mboto. Ni muigizaji na mtayarishaji wa filamu. Amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 1981. Hapa mkoani Dar es Salaam. Nyota yake ni mapacha au kwa Kiingereza Gemini. Mpaka sasa amekwishafanya filamu 40 ikiwemo Bana Kongo, Kibajaji, Nampenda Mke Wangu, Kidume na Nyota Yangu. Haji Salum, maarufu kama Mboto, ni msanii anayekubalika sana hapa nchini kwetu Tanzania kwa filamu za uchekeshaji au kwa jina lingine comedy.